jina naitwa Ide, almaarufu kama Papa Masifa, CEO wa Masifa Entertainment. Kwanza nitapenda niwaombe samahani kwa sababu nafikiri kwenye siku zinaisha au ni takriban mwezi mzima kulikuwa na challenge ambayo tulikuwa tunaifanya ya promotion ya wimbo wa Imela na promotion. Nashukuru Mungu kwa wale wote ambao wamevote na vote zenu kweli tumezihesabia. Na kabla tujatangaza ambao ameshinda, nitapenda kwanza tuwaone. Katika utawala wake ya kimu mwana wa Yosia, katika utawala wake ya kimu mwana wa Yosia, taifa la Yuda lilimwasi Mungu. Taifa la Yuda lilimwasi Mungu. Yeah, ndipo neno la Mungu lilimjia Yeremia. Ndipo neno la Mungu lilimjia Yeremia. Nenda ukawaonye waache maovu yao. Nenda ukawaonye watu waache maovu yao. Katika utawala wake Yoyakimu mwana wa Yosia, katika utawala wake Yoyakimu mwana wa Yosia, taifa la Yuda lilimwasi Mungu. Taifa la Yuda lilimwasi Mungu. Ea, ndipo neno la Mungu lilimjia. Katika utawala wake Yoyakimu mwana wa Yosia, katika utawala wake Yoyakimu mwana wa Yosia, taifa la Yuda lilimwasi Mungu. Taifa la Yuda lilimwasi Mungu. Eya, ndipo neno la Mungu lilimjia Yeremia. Ndipo neno la Mungu. Nalia, nalia, nilifikiri kanisani ndipo kuna amani, lakini sivyo. Nilifikiri kanisani ndipo kuna amani, lakini sivyo. Chanzo cha maovu, chimbuko tena ni kanisani. Chanzo cha maovu, chimbuko tena ni kanisani. Katika utawala wake Yoyakimu mwana wa Yosia, katika utawala wake Yoyakimu mwana wa Yosia, taifa la Yuda lilimwasi Mungu. Taifa la Yuda lilimwasi Mungu. Ea, ndipo neno la Mungu. Nafikiri mumeona wa ambao tulikuwa tunafanya nao, ambao walikuwa kwenye challenge. So tumewashukuru wote ambao walikuwa wametuma video, lakini hizi video hapo zimefika kufika kwenye challenge, kwenye hatua ambayo tumefanya. Then mshindi ambaye ameweza kuchaguliwa na ambaye amepigiwa kura nyingi na tumezihesabia kwa makini ni katika utawala wake Yoyakimu mwana wa Yosia. Katika utawala wake Yoyakimu mwana wa Yosia, taifa la Yuda lilimwasi Mungu. Taifa la Yuda lilimwasi Mungu.
So mshindi amepatikana, na nafikiri tulisema mshindi akipatikana kutakuwa na zawadi ambayo tumetoa, kama as Massive Entertainment imetoa zawadi kwa mshindi wa kwanza, na zawadi hiyo nafikiri ameipata mshindi mwenyewe. Tatizo ni moja, tumeshindwa, na ndio maana nimechukua muda kutangaza au kutoa nani ameshinda, kwa sababu tulikuwa tunafikiria ule mshindi atatumia video kusema kama amepata zawadi yake. Na ni kweli mshindi amepata zawadi yake, na nafikiri information ya kusema amepata aje, na kwa sababu kuna pesa kidogo ambazo tumemtumia Massive Entertainment, na amezipokea, nitawatumia nani ya namba na gisi tumeisafirisha na gisa wakati amepokea. So nawashukuru ambao wanaendelea kufuatilia channel yangu ya Massive Entertainment. Nafikiri na challenge hizi za nyimbo za wasanii au nyimbo za vijana wetu haziisha, bado zinaendelea. Kuna nyimbo zingine ambazo zenye zinatoka tutaziingiza kwenye challenge, Mungu akipenda. Asante sana. Mshindi wetu anatoka Marekani, anaitwa Moza, ambaye ni number 1 kama jinsi mmemwona hapo. Asante sana, Mungu awabariki. Katika utawala wake Yoyakimu, mwana wa Yosia. Katika utawala wake Yoyakimu, mwana wa Yosia. Taifa la Yuda lilimwasimu. Taifa la Yuda lilimwasimu. Yeah, ndipo neno la Mungu lilimjia Yeremia. Ndipo neno la Mungu lilimjia Yeremia. Nenda ukawaonye waache maovu yao. Nenda ukawaonye watu waache maovu yao.